Hawayuni. Nawapenda sana, nawapenda sana wazee. Umejua sio jambo rahisi sana kufuatilia video za mtu, kusubscribe, mara kushare, kulike, vitu kama hizo. Hiyo ni kitu imeshinda watu wengi sana, na watu wengi wanakuwa na zile roho mbaya mbaya. Wasanii wengi, msanii hatakiangi msanii mwenzake apate kuendelea. But mimi nawashukuru sana kwa kunifikisha subscribers 1000. Tena nazidi sana kwa kuongeza mkono sana, na mzidi pia kuniinua tena, na mzidi pia kunisupport pale. Hata niko na mwenzangu hapa anaitwa Small Guy. Muingie YouTube channel yake, msubscribe, mshare, kitu kama hiyo, mlike, mfuatilie huyo jamaa sana, ni msanii mkubwa sana. Huyo ni msanii mwenye anajulikana kabisa, mjaribu kumfuatilia sana. Hiyo tu ndio kitu yenye mimi nimejaribu kuambia wazee, na mpate kutusupport kitu kama hiyo, na Mungu atawabariki. Mimi kwa majina najulikana kama Uncle Milton Comedian. Ukiingia pale YouTube utanipata hapo, subscribe. Finya hizo vitu zote, ulike hizo vitu, share kabisa, na tutapatana. Alafu Mike Sonko, wewe pia nahitaji kamera kwako. Wewe jamaa, wewe ni jamaa usafi sana. Mimi nakupenda sana. Nahitaji kamera kwako. Na hiyo kitu ununue, na lazima utapata hiyo maneno. Good.